Maua, maua, mama, maua, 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 unapendeza. Mtoto wa kijijini kwetu, mtoto wa kijijini kwetu. Maua kupenda kubaya, maua mazuri ni mengi. Hapa kijijini kwetu hapa Mayowe hapa. Nisubiri hapa nje. Wewe Charo Kibavi, mbona uko na wasiwasi? Kuna nini? Mbona unishtua wewe? Hakuna chochote. Zunguka hapa nyuma shuka nisubiri. Nisubiri hapa nyuma shuka. Wacha nivae shati naje. Charo Kibavi, haiwezekani utajifungia nyumbani bizeni kama hii. Sasa sita hizi uko ndani ya nyumba tena unatoka kwa wasiwasi. Wewe ashaua huyu. Huyu mtu anapanga mapanga na visanga huyu. Charo Kibavi ashaua. Karibu bwana. Hapa basi. Karibu sana ndugu yangu, shuka bwana. Asante sana mzee Charo Kibavi. Naona Mayowe kidogo imeanza kunawiri hii. Hapa tuna neema. Pale nimepanda mahindi pale. Huku ni kama unaviona minazi ile kule. Sasa tunashukuru. Neema. Kabisa. Karibu ndugu yangu. Sawa. Sasa chenye kimenileta. Kwa hiyo ina maana umeshindwa na kazi? Sijasema imenishinda, lakini kama wewe unaweza, jaribu bahati yako. Hapana. Wewe ulijitolea, kwa hiyo fanya kazi yako. Sasa basi, wewe pia nataka uwe na subira. Fanya subira nikifanya hii kazi. Sawa? Sawa. Sasa chenye kimenileta kuna huyu mzee nani huyu babake Maua. Namfahamu mwenyewe Mayowe. Sasa mimi wakati nikihamia kule kwenye nilikuwa nakaa, nilishtukizia nimeangukia kwake kule. Kweli. Kuna baadhi ya pesa nilikuwa nilimalizie yule. Lakini sasa sijammalizia. Sasa nikafikiria nije kwako, nije nichukue ile akiba yenye iko kwako, alafu nichanganye nione kama namulipa vipi. Kwa sababu yashawahi kufika nyumbani pale, alikuja nibana matai mimi mbele ya mke wangu hivi. Msifikie huko. Sasa mzee kama yule anafikia hatua ya mimi kunishika matai, kunikaba tena mbele za mke wangu. Hata kuja kukupalana sifikie huko. Hali hiyo mimi haikunipendeza. Sasa ndio nikafikiria wacha niende kwa rafiki yangu nichukue ile akiba yenye yako nayo, nimbwagie hata kama ni kidogo, lakini nimpatie tena siku nyingine, nikienda kule nikitafuta na kuja na mmalizia. Ni kweli ndugu yangu, shuka. Najua na maana yako. Mimi heri niwe muwazi na niwe tu mkweli. Hapa nafikiri nimekutana na mkasa, sijui kama umeshasikia ile unikuta hapa. Kwa sababu Mayowe mimi naifahamu hii. Sijui kama umesikia ambayo amenisibu kweli ama bado. Bado. Basi umechelewa. Mayowe najua hiki neno. Maana yake Mayowe mimi ninapojua, Mayowe inatoa neno hapa ikibwaga kule, itoe kule bwaga kule, ndivyo ilivyo hii Mayowe. Mimi hapa nimekutana na mkasa. Maua, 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 mama, maua, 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 unapendeza.
Sofia. Sofia. Kidogo basi Sofia. Sofia. Mtu hakatai mwito. Mtu hukataa maneno lakini si haya yangu. Tafadhali, usinizoezoe. Umesikia? Sofia. Sungenipa basi hata kama dakika moja. Mimi sina muda huo mchafu kupoteza. Sofia. Sofia. Macho. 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 Nimekuita mara ngapi? Mara 3. Kilichokufanya utoe miguu yako hapo ukajishabaki huko mkutanoni sijui nini? Ni kipi? Halua. Mimi sikufanya vile kwa lengo baya. Lengo langu lilikuwa kusaidia kijiji na ukiwa wewe mmoja wapo pia. Kwa hivyo ngwa Mesia sio kusaidia kijiji kizima, si ndio? Sijakuwa masihi. Mimi nitabaki kuwa macho tu. Ujina, yani nasikia kama unanichibua vile. Hivi kwa mfano sasa ufanikiwe kweli huko. Utaniweka wapi mimi? Halua. Mimi kitu gani unahofia hapa? Na kuuliza ufanikiwe utaniweka wapi mimi? Si unijibu hilo swali langu, utaniweka wapi mimi? Halua, bado sijafanikisha na hata nikafanikisha bado utabaki kuwa mpenzi wangu. Na hiyo zawadi uliopewa, huyo maua. Sikiza Halua, mimi sishabiki zawadi. Sishabiki zawadi. Zawadi ni mwenyewe kutaka. Na kama sitataka, lakini sasa kama mambo utapewa, utaniweka wapi mimi Macho? Sikiza Halua, kuna lazima wa zawadi. Kuna lazima. Macho. Yani mimi sikuelewi. Yani sikuelewi kabisa Macho, yani sikuelewi. Utanielewa tu. Utanielewa Halua. Ni kama ninavyokueleza kwa mimi ninafanya kwa manufaa ya kijiji chote. Ama nataka rudi mara ngapi? Nasikiza nikwambie, hiki ninachokifanya Halua, tuko pamoja. Usiumie mpenzi wangu. Nataka unielewe. Kila hatua ninayofanya siwezi kwenda kinyume. Sawa. Wiki moja imepita nafikiri nyuma, nimeachana hapa na mke wangu. Tumezozana tu. Mzozano tu la nyumbani kidogo tu. Basi hiyo imemfanya mke wangu amepandisha jazba zilikuwa hapa. Wanipata shuka hapa. Nakuelewa. Jazba zimekuwa hapa, mke wangu amechukua nusu ya vyombo humo ndani. Alafu cha kudhi zaidi shuka ni nini? Akiba zangu na zile zako. Amechukua mke wangu zile zangu zote. Na pale ilikuwa kuna akiba zako zote mke wangu amechukua ameenda nazo. Yaani mimi amenivuruga, amenikoroga kichwa shuka, yani sijui pa kuanzia wala pa kumalizia. Wewe tuseme mke wako ashageuka mwizi basi. Amekuibia wewe? Nitamwita mwizi kwa sababu nitamwitaje mimi? Vyombo amechukua na pesa zangu pia na zako ameenda nazo. Sikudhani kama shemeji atafanya kitu kama hicho. Tumepishana mara nyingi lakini hii mara hii imekuwa zaidi. Alafu sisi kuna kitu tunakosea. Kipi hicho? Kwa nini akiba yako yote mke wako awe anaijua yote ikiwa pamoja? Kwa nini asijue kidogo kidogo kajiwekea? Sasa kwa mfano kama hivi amechukua kila kitu ameenda, inakuwaje kwa mambo kama haya iende mwenyewe hapa? Sasa mke wangu sababu kubwa yake anasema mimi ni mtu wa Mangweni. Sikatai ni mtu wa Mangweni, lakini nanywa na kiwango mimi. Sasa yeye ndio sababu kubwa kuchukua pesa zangu akazihifadhi. Na mara nyingi tumekosana shuka na hajawahi chukua hata shilingi yangu. Lakini sasa hivi sijui nini kimsibu. Zote ameenda nazo. Hapa nilipo hata nashindwa kwa sababu kuna kule juu ilikuwa nilipe, kuna gharama za maji, kuna kule ilikuwa niweke matinga, nifanye mambo na kilimo, kuna hela. Yaani kuna mambo chungu zima. Mambo chungu zima kwa. Sasa sijui mimi mpangilio ni upangilio. Kabisa shuka.
bure yani. Sasa mimi mwenyewe nimekorogeka kabisa. Hata si kawaida. Ushakuwa mtihani huu. Ni mtihani hasa. Inakuwa balaa juu ya balaa. Mimi nakwambia Shuka, nimechanganyikiwa mara 10 ulivyochanganyikiwa wewe. Ulivyochanganyikiwa mimi ndio nimechanganyikiwa mara 10 hapo. Sasa nafanyaje sasa mimi? Maua, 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 mama, maua, maua, maua. Sasa mzee mwenzangu, mimi nimekuja kwako. Nakuona. Nimekuja kwako kwa sababu nimepata habari kuna tetesi yasemekana kwamba yule mkaza mwanangu ambao ni mwana wewe ulimpeana kwa kijiji. Sasa mimi sielewi. Kwanza mzee mwenzangu, wacha nikurekebishe mahali kidogo. Huyu alikuwa atakuwa mkaza mwanao, hajakuwa mkaza mwanao. Na jambo hili nimelifanya kwa kuokoa kijiji changu. Kwa hivyo uamuzi wangu ni ule ule. Lakini hayakuwa maagano, hatukuagana hivyo. Mimi nakushangaa, maana sivyo tulivyoagana. Hayo si maagano, hatukuagana hivyo. Ninajua kwamba hayo si hatukuagana hivyo. Lakini kijiji na mtu mmoja, hiyo nafikiri ni kifikiria mzee mwenzangu ni vitu vile tofauti. Na ule uamuzi nilioweka mimi basi ni ule ule, hauna mabadiliko. Maua. Maua. Naam. Maua. Mahali peupe kama hapo atakusema huku umeniona. Pole Beka, ni vile niko na mambo mengi kichwani. Sawa, anajua na mambo mengi. Sasa nikuulize Maua, hivi wewe na roho yako, yani wewe umekubali kabisa katika hichi kijiji wewe kutolewa kafara? Beka, hayo yalikuwa maamuzi ya babangu na hayakuwa maamuzi yangu mimi. Maua, ni sawa ni maamuzi ya babako. Basi katika kijiji chote hichi hakuna msichana ambaye ameonekana anaweza kutolewa kafara mpaka wewe, msichana mzuri mwenyewe kama wewe. Sikiza nikwambie, mimi niko na mipango yenye naweza nikafanya nikakuondoa hapa kijijini. Yani Beka wewe kabisa, unichukue mimi unipeleke wapi? Shuka, ni mimi nikuulize wewe tunafanyaje, kwa sababu hata mimi mwenyewe binafsi pia nimeenda hasara. Nituulizane tunafanyaje? Kwani huyu mke wako ilikuwaje mpaka ikafikia hatua ya kwamba anachukua kila kitu anaenda nacho? Na mimi unaona Shuka, mimi hata nishapewa onyo kuoa ule ukoo. Ni ile tu basi mimi nilitia kichwa maji. Lakini hata ule ukoo mimi niliona. Niliambiwa tangia mwanzoni, vituko wa vishu muda. Nimemvumilia sana. Kwanza mimi ndio ujasiri sana kwa ndio. Ameenda na pesa, ameenda na vyombo. Tuulizane tutafanyaje? Yeye sasa amelibuaka. Yeye amelibuaka. Sasa kama hata ningejua mimi kama yeye hatima ni kama hivi. Lakini Charo Kibavi, nikuulize, haya maisha yenye tunaishi sisi, wazee wetu kweli waliishi maisha kama haya? Shuka, nyakati zinabadilika. Na ukiangalia ni ukweli, kwa sababu wazee wetu walikuwa hata kama wataweka akiba, mke wako atajua ako na akiba hii na yeye mwenyewe anajua akiba hii ni yangu, ili lolote ile likitokea ajue atajisaidia vipi. Angalie sisi wenye tunaishi. Sawa. Sasa mimi wacha nikuage bwana, kwa sababu hata tukiendelea kuongea hapa tutaongea mpaka jua litashuka chini na hakuna chenye kitafanikiwa. Lakini sasa nilipokugongea kule mbele, yani umenitishia sana. Yani umeniacha nikiwa niko na wasiwasi, kwa sababu si kawaida yako wewe kukugongea alafu kuniuliza maswali kama yale. Kuna nini hapa Mayowe? Mimi sitakubaliana na wewe ni mtoe mwanangu kwako wewe, kwa sababu kijiji na mtu mmoja ni vitu vile tofauti. Sitadidimiza kijiji changu chote kwa mtu mmoja. Lakini sasa kama uliweka uamuzi ambao hauna mabadiliko,
kulingana na mikataba tuliyofanya mimi na wewe. Nakumbuka hata kuna wakati nilikupa kitu kidogo kwa ajili ya kufunga mlango wa huyu msichana. Haijalishi hiyo. Mtoto ni wangu, kijiji ni changu. Lakini mimi nilivyokuambia mzee mwenzangu ni hivyo hivyo, uamuzi wangu ni ule ule. Maua, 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 mama, maua, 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 Maua. Maua. Kuna kijiji ambacho nakijua kwa mapana na marefu, ndani na nje. Huoni kama nitakuwa nimekusaidia hapo Maua? Wewe Beka wachekesha sana. Haya, ni sawa, nitalishughulikia hilo swala lako. Msichana mzuri kama wewe, nataka kukusaidia ili uondoke hapa, usitolewe kafara. Sasa una maringo mengi. One dharau. Unajua unaribia somo yangu. Astaghfirullah, astaghfirullah. maua, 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 mama, maua. Shuka. Hii Mayowe ina siri mbili kuu ambazo wewe lazima uzielewe ndio uweze kuishi hapa. Ukiingia hapo mzima wewe, kutoka hapa ni mambo mawili. Utoke hapo ukiwa na maradhi ama utoke ukiwa ndani ya jeneza maiti. Sasa kama hali ni kama hiyo, nyinyi wenyewe hapa mwishi vipi? Shuka ya Ngoswe muachie Ngoswe mwenyewe. Na ya Mayowe tuachie wenyewe wana Mayowe. Mayowe tunaiweza sisi hivi. Wewe Shuka unafurahi? Wewe tuagane bwana. Kwa sasa utapumzika bwana, nikakuandalia na chochote bwana. Maanake naona hata mwenyewe ndo alikuwa anajamshamsha hapa nitengeze chochote. Huko nakotoka tayari nishapata riziki. Ni sawa Shuka bwana, kwa sababu wewe umeshakataa hapa msosi wangu. Labda umeanza kuhofia masuala ya Mayowe. Umepata wasiwasi wewe. Unajua kijiji chenu cha Mayowe hichi na venye ninakuona na habari zako na sisikia. Sio wote, mimi tunaishi vizuri. Uishi vizuri wenzako? Mimi naishi vizuri na watu hapa. Bora sikia sifa za watu. Haya, wacha na mimi nirudi. Sasa wewe Shuka, nafikiri barabara hii umezoea kuitumia na naona kama labda inaweza kukutatiza hii. Kipatana na babake Maua huko labda kuna hichi kichochoro hichi. Hichi cha hapa nyuma hichi. Watu wengi waitumia barabara lakini iko na usalama wa hali ya juu. Inakakutisha lakini wewe ingia na hii. Sawa. Wacha mimi niombe Mungu nikikutana naye sawa. Kama sikukutana naye inshallah. Pia ni afadhali wewe kuvuja kwa pakacha nafuu kwa nani? Kweli. Kwa mchukuzi. Sawa. Haya bwana Shuka. Vipi dadangu kibibi? Nakuona umetulia mwenyewe na kungopepo. Nifanyaje kakangu? Na hii hali yangu. Dadangu kibibi, yaani huwezi amini, imezunguka kijijini kote kutafuta vifuo vyeusi, lakini cha kushangaza sikufanikiwa kupata hata kifuo kimoja. Lakini nikiwa sina uhitaji navyo, basi uviona vingi kila kona ya kijiji hiki. Jipe moyo kaka, naamini utafaulu. Hilo nalitambua dadangu, na kuahidi sitosita. Wao waache wabane kila kukicha, lakini nakuahidi dadangu kibibi, nitavitafuta kwa udi na uvumba hadi nihakikishe nimevipata dadangu.
Kaka, kila kitu chahitaji ukakamavu, ila nataka ujue kitu kimoja, hakuna kitu kisichokuwa na mwisho. Hata kama dada yangu, lakini wachawi wa kijiji hiki kiukweli wamezidi, hadi vifuvu navyo pia. Maua, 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 mama, maua, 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 unapendeza. Mtoto wa kijijini kwetu, mtoto wa kijijini kwetu. Maua kupenda kubaya, maua mazuri ni mengi, tena yametameta, tena yanapendeza machoni kwa watu. Tatizo kijijini kwetu, mapenzi ya kweli hakuna. Huyu yampenda yule na yule yampenda huyu. Maua, maua, maua. Wewe kijana,